Adan Duale waziri wa defense kuna wakati alisema kuwa wenye walijaribu kupindua uongozi wa Rais Ruto washughulikiwe. Number one. Number two, rais mwenyewe aliwahi sema kuna tashwishi na Ogola kwa sababu Ogola mwenyewe alijaribu kupindua uongozi wake. Murkomen juzi chopa yake ilihusika na accident na tunaambiwa there was no fatalities. Ni ndege tu ili land vibaya, wote wakatoka wakiwa salama. Tunataka tujue ni nini ili hapa ndio Ogola patikana. Kila viongozi wa kijeshi, hakuna mwenye amwe kufa na ndege. Wote wako salama na wanakula pensions zao salama. Why Ogola? Why Ogola? Mimi na shauri Wajaluo wenye wako kwa serikali sahi. Sema! Msizidi mkipapanua meno mkichakachaka na watu. Msizidi mkizunguka na watu ati ndio wanawatumia kila mahali. At the end of the day, hao watu watakubaki wakifanya shughuli zao mtakulwa. King Ogola alikulwa. Alikulwa. Mark my word. I want this one to go into record. Ogola amekulwa. Na imekuwa planned. Mkule. Very okay. It was a very good plan. Wale wenye wamekufa pamoja na Ogola wamekuwa kwa kikifo yenye sio yao. Hii kifo ilikuwa ni ya Ogola. Na wamekuwa wakisema, wamekuwa wakishtumu, ni muda ilikuwa ijafika. Kwa majina ni Omosh Poa, political leader Nakuru County, Kaptembwa Ward. Leo ni siku yenye tunatuma risala zetu za rambirambi kwa jamii, ndugu na marafiki ya wenda zake wanajeshi wa Kenya, ikiwemo mkuu wa jeshi Jenerali Francis Omondi Ogola. Sisi kama timu ya bunge la wananchi tunasema hivi, tungetaka tujue kwamba mtu kama mkuu wa jeshi kazi anastahili anapangwa kazi na nani na anapangwa kazi kivipi. Mkuu wa jeshi zile shughuli zake zenye amekuwa akifanya ni za kiserikali, na kwa sababu ya ofisi yake na sehemu anaoshikilia, mkuu wa jeshi ni mtu mwingine mkubwa sana Kenya hii. Kulingana na zile vitu zenye zilifanyika jana, tuko na maswali, and we have so many questions why hizo vitu zili happen. First of all, mkuu ya wanajeshi hajawahi tembea na ndege moja bila escort. Na jana tuliona mkuu wa jeshi anazungushwa na ndege moja bila escort. Mkuu wa jeshi haezi enda mahali bila personal assistant. Tunaona jana mkuu wa jeshi alikuwa pale hivyo bila personal assistant. Mkuu wa jeshi anastahili akizuru kila mahali Kenya hii, anakuwa na accompanied na commander wa kila forces, Navy, Air Force na nchi kavu, na akukuwa na commander jojo yote wa hizo kitengo jana. Mkuu wa jeshi ni mtu mwenye anaweza tumwa akague shule. Mkuu wa jeshi sio ule mtu mwenye anaweza tembea in a company of juniors. So tukiangalia zile vitu zenye zilifanyika jana, sisi tunajua this thing was very planned and was very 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 organized. Tunajua wenye walipanga hii kitu, from the evidence wamekuwa wakisema bila kuogopa kutaja. Adan Duale waziri wa defense kuna wakati alisema kuwa wenye walijaribu kupindua uongozi wa Rais Ruto washughulikiwe. Number one. Number two, rais mwenyewe aliwahi sema kuna tashwishi na Ogola kwa sababu Ogola mwenyewe alijaribu kupindua uongozi wake. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni pili. Number three, kwa nini kikosi cha wanajeshi walikuwa wanabadilishwa juzi? Kwa nini hiyo mabadiliko ilifanyika? Na ndio baada ya hapo Ogola anaenda anapata accident na nakufa. Murkomen juzi chopa yake ilihusika na accident, na tunaambiwa there was no fatalities. Ni ndege tu ili land vibaya, wote wakatoka wakiwa salama. Tunataka tujue ni nini ili hapa ndio Ogola patikane kwele ndege ndio auliwe.
Finally, sisi kama jamii ya Luos, sisi kama jamii ya Luo tunahuzunika sana. Kwa sababu in each and every government since independent, jamii ya Wajaluo wamekuwa watuliwa kama kuku. Tangu Kenya hii ipate uongozi, hakuna jamii yote ya Mjaluo amewahi fanya kazi karibu na serikali kuu na kasurvive. Wote ukitokea Ongili, ukuje Kombai, Ojode, to mention any, Wajaluo wamekuwa wakinyongwa wenye wamekuwa wakifanya kazi karibu na serikali. Why Luos? Luo lives matters. Luo lives matters. Now one day, one time, so long as the world exists, Luos watakuja pata haki yao. Siku moja mradi dunia itaisha. Hata kama sisi hatutakuwa, kama watu wengine ndio watakuwa wanaishi, jamii ya Wajaluo watakuja pata haki yao. Hakuna ule mtu mwenye amefanya kazi na serikali yenye iliyoko tangu independent mpaka saizi apate kukula. Kila viongozi wa kijeshi, hakuna mwenye amewahi kufa na ndege. Wote wako salama na wanakula pensions zao salama. Why Ogola? Why Ogola? Why Ogola? Tunasema hivi, sisi kama timu ya bunge la wananchi, tunataka kujua ukweli yenye iko. Even though hatutajua, already we've known. Viongozi wa kisiasa wenye wanazunguka Rais Ruto saa hii wameshinda wakiongea vitu kuhusu mwenda zake Francis Omondi Ogola. Na tunajua, and they are in records. Sasa mtu asitupambaze akili. At this is just a mere accident. This is not a mere accident. This was a very planned accident. I'm also asking again, why Luos? Why Luos? Ule Mjaluo mwenye aliwahi fanya kazi na serikali na akaponea kidogo, alikuwa anaitwa Mheshimiwa Rafael Tuju. Tuju aliponea kwa ndege kidogo. Tuju akarudi tena akaponea kwa accident kidogo sana. Na ni Kenya ilimsaidia ni Tuju alirudi akatoka katika serikali yenye ilikuwa. Otherwise angekuwa hapo hata yeye angekuwa ameenda. Mimi nashauri Wajaluo wenye wako kwa serikali sahihi, sema msizidi mkipapanua meno mkichakachaka na watu. Msizidi mkizunguka na watu ati ndio wanawatumia kila mahali. At the end of the day, hao watu watakubaki wakifanya shughuli zao, mtakulwa. Jamii ya Wajaluo, msitumike na serikali ya saa hii. Msitumike na serikali hii. Hao watu hawana nia mbaya na jamii ya Jaluo. Hao watu hawana nia mzuri na jamii ya Jaluo. Wako na nia mbaya sana na jamii ya Jaluo. Na sisi kama timu ya bunge la wananchi, we are condemning that. Nasema hivi, General Ogola ndiyo amekufa vile walikuwa wanataka akufe. Tunataka kuona mahali pake inawekwa nani. Kando na sheria ya kuzunguka kwa kikosi cha wanajeshi, tunataka kuona nani anawekwa mahali pake. Finally, ajali imekuwa ikiendelea hii Kenya kushangaza. Tukaongea hiyo mambo ya ajali hapa. Na tukasema vile ajali inafanyika hii Kenya, kuna mwenye ako nyuma ya ajali kufanyika Kenya hii. Hata kama ijamaliza si mwezi moja, Ogola ndiyo anakulwa. I'm saying Ogola alikulwa. Alikulwa. Mark my word. I want this one to go into record. Ogola amekulwa. Na imekuwa planned. Mukule. Very okay. It was a very good plan. Wale wenye wamekufa pamoja na Ogola wamekuwa kwa kikifo yenye sio yao. Hii kifo ilikuwa ni ya Ogola. Na wamekuwa wakisema, wamekuwa wakishtumu, ni muda ilikuwa ijafika. Nasema hivi. Dunia hii hata ukiua mtu huwezi mkula. Dunia hii hata ukiua mtu bahati zake haiwezi kukurudia. Dunia hii kila kitu yenye utafanya itakuja kukurudia. So sisi kama timu ya bunge na kwa niaba ya Kenya bunge la Raisi Caucus, tuko na huzuni sana na bado hatutanyamaza, na bado tutapiga kekelele mpaka tutapata kujua ni nini ilikula Ogola. Asanteni sana.